Ouch. Ouch. Guy, unanivuruta. Ai, pole. Ebu guza pole pole ka unaguza. Ei. Wewe ulilipa pesa ya saloon tena kubusta style na kuna ile style nyingine nilisikia sijui inaitwa kamatana ndio nikotaka. Kuna kamatana iko hapa. Hizi natoka nizishike zikueluzu kumbele ndio zisikate nywele. Ngoja. Ai, unanivuruta. Sasa ni gani umeshika? Ah, wewe nasikia ukaeneo nywele yako. Kwani kila saa unaguzwa tu kidogo. Nimi unaongelesha hivyo? Sasa kaa nikitaka kukusaidia na utaki. So acha nishike simu yangu yenye itashinda ikinisumbua hapa. Oh, uchukue simu yako yenye unashindanga kwa simu, mi uwezi ni pay attention. Tuko hapa kwa nyumba. We want to even sasa try and have a good time. Bado uko kwa simu yako. It's like me nakubodha. Ni akina nani au unashindanga umeongea nao? Watu wenye wanyambii nikiguza nywele zao zinawasumbua. Okay. What are you trying to insinuate? Wewe usiendelee na nywele yako. So utani disrespect at that level. Kafungue mlango chwe. Shinda hapo tu. Rogo pesa atakataka. Pesa atakataka kwa mbusi. Ni toshi vilongeze kwa sababu sikuzi ni sio tatu. Nashika kwenye nashika wewe. Into 50 ongezea 50 bob. Bebu kwa 50 bob hapo? Haa. Neta hii niko na change, Hii ni utakata kwa next time ni kinini. Haa, usikuwea sari. Nani uwe kuko? Ni msewa garbage tu. Kwa So, watu wenye wako kwa hiyo contact list, ndiyo watu wako na, yani umuhimu kwa maisha yako wananiacha mimi, eh? Hivyo ndivyo unajaribu kumaanisha. Sawa, basi nimeachana na simu basi. Sema sasa, unasema. Sinataka to have a real conversation. Sasa kila time tutakuwa tunatetea vitu tu ndogo ndogo. Mimi hadi nikikuja nikitaka tucheze na nywele bado unashinda hapo. Wachana na nywele, hatuwezi ongea hata vile tunaweza jiendeleza. Sasa ni mambo yetu ya Tu unanipandisha pressure. Sijui nitacomplain kwa nyumba hadi lini. Eh, uba yako kila saa tu hapa tu ni mayafi hapo. Hapana, wewe ni treat tu vizuri. Yani huyo Nijiona hindi ya mchanja sana. Mi mtuwezi kwa na ni treat. Ni nini malips tena zimefanya? Kwa nafikiri kutoka. Babe. Sini kuambia next time unaacha mimi nachipaka alafu na kusambazia. Hivyo ndivyo unataka. Suniongeze chupa zingine za lipstick. Sini saa tu. Hiyo lipstick nimepaka nini ngapi? Imagine. Ah, mimi sina time. I think tu mimi najisikia kuenda. Unaenda? Nataka tu kutoka kidogo, I need to catch some air. Haya, kwa raha zako. Nikifanya shopping. Tunane. Mahaya nini huku tulisema sijui unaenda hapa. Ah, wewe chana hizo story nisaidie na simu yako kuna kitu nataka kufanya. Hey, nini? Kwani umekula pilipili? Hapana, ni shakes tena. Amedu? Ami nataka tu kumbust. Mimi sijui kuna messages niliona kwa simu yake na zenye zinakaa suggestive na dem mwingine hapo. Anaitwa Karo. So, huyo dem alikuwa kujelewa. And I just want to end it like once and for all. Like kashago down. Eh. Yeah. Kashago down. Ndivyo niliona. Ngoja. Na unataka kumpigia mwambie? Hapana, na mtext akuje hapa. Si nimechange hiyo namba inakaa Karo, haki na una maswali mob. God. Hebu nipe time. Si basi unipige. Yeah? Ndio hiyo atana reply. Hata mwanaume hana adabu ana So umeandika namba yangu
kwake kama karo. Ni namba pekee kama sasa si atakuja hapa. Eh sasa nitamwambia house namba ya hii plot. Katambe. Ui. Nisha babe ni kuonyeshe. Muulize anataka ubaya aje. Uyo dema hata ati walikuwa meet 3. Sasa mimi nataka akuje 1 hour earlier. Get on. Ya takusugua kaviambo. Yani, guy, the guts. The guts. Mwandike, oh, maybe I can't wait. Nonsense. Kimi, kimi, lakini kitu nanipia pressure. Kimi, shikuwa kwa nimejaribu. Oh, no. Ati coconut. Kwa du ni mshamba wapi? Si mshamba, we ni mshamba. Kui, uji coconut? Okay, pole, najua sikufai kucheka, but... Sasa nakuja alafu? Si anakuja alafu sasa tumalize hii story kabisa. Na wewe unaposa uko kwa side yangu. Hapana, yes, hapana kama ni leo tu itaisha afadhali. Kuna pilipili sikutulia kuje. I'm just tired. Mimi nimechoka, nimechoka na nataka akuje and explain and I can't do this anymore. Nifa kuget. Mean I don't understand. Mimi nampenda lakini sasa pia yeye Mimi nimechoka. Ini mara ngapi umempata kichit? I'm not counting. Ana zenye najua sita. But tunaombe kama ah babe pia wewe kuni support at least sasa ukiniambia hizo mambo zenye asijue amechit mara sita. Mimi hata naisha nguvu. Leo sikufia kwangu. Hajua mapenzi. Ubonga leo kaka kuna kitu kingine anasema. Ati Kai. Unasema nini? Ati last night was fire. Kuni hako hao jana. Hakuwa. Sasa mimi nitafanya nini tena? Kipole babe, kai. Aliniambia atakuja lakini hakukuja. Sasa nitafanya. Kipole. Ndiyo ikio. Si ufungwe mlango alafu ingie. Come in. Hi. Hi. You must be AC, Carlos' friend. Yes. Oh. Just come in, come in, come in. She's Apple, here? Yeah. Oh, you go? Yes. Oh, Sandra. Oh, hey, Nassim. Welcome, feel at home. Oh, so, ako said, Billy. Yani, wewe, umekuta Carlo ni nani? Stupid, stupid. Koja! Carlo ni nani? Koja! Karo ni nani? Shikwekwe hadi lini? Shikwekwe hadi lini? Eh, hey, utamzoea mpaka lini? Wewe utulie wewe. Niambie tu, hey. I just want to. Yaani niambie tu sentence moja. Acha kaa wewe. Amekuzoea. Hapana shikwekwe niambie. Sikusikize nikwambie. Karo ni dem flani, you are gonna supply na anakusupply. Kusupply ni kwa kitanda. Shikwekwe, mimi today nitakuua shikwekwe. Sikusikize nikwambie. Malisa! Sikize nikuambie. Niko uniambie nini? Sikize. Huku ulikuwa umekuja kumfanyia nini? Kuna. Anakusupply na nini shikwekwe? Ngoja nikuambie. Mi today alikuwa. Babe, cheza kaa wewe. Hiyo miaka yote tumekuwa pamoja. Hiyo miaka yote tumekuwa pamoja. Umekuwa ukinidanganya. Kila wakati umekuwa ukinidanganya. Hiyo miaka yote umeniwestia. Hiyo time yato umeniwestia, eh? Ulikuwa unadhani mimi, liko na wewe. And then nani ata, wee! Hiyo miaka yote. Suskizi. Unadhani hana wanaume wengine wanamtaka ni wewe tu umwestia. Mee, wana kuwestia time huyu. Malize. Anji, sahizi. Wewe. Yani wewe, toka. Toka na. Hiyo nyumba nipate umechukua nguo zako zote one by one. Usiache hata toothbrush usiache. Usimuite babe wewe. Usimuite babe. Out ni nje. Mbona anakuita babe? Out ni nje. Nimetoka utanitengeneza misuli na hii relationship.